Wakati huu nitaomba mashabiki wote tafadhali watakaa nje ya uwanja ili tumuelekeze waziri wetu ambaye ni goalkeeper wa Kenya 1 aende kwenye mlingo. Wale wengine mashabiki wote tafadhali tukae nje ya uwanja. Nikitambua anayepiga penalty kapteni wa timu ya Kenya si mwingine bali ni Daktari William Samoei Ruto. Na waziri wetu ni goalkeeper. Niombe wale wengine tafadhali tukae nje ya uwanja. Tafadhali tusiingie kwa uwanja. Tukae nje ya uwanja, mechi yetu ya AFCON ya ufunguzi inaanza. Ni mechi yetu ya AFCON. Goalkeeper wetu akiwa ni waziri Ababula Mwamba. Na kapteni wa timu ya Kenya Daktari William Samoei Ruto atakwenda kupiga mkwaju wa penalti kwa sababu timu ya Kenya. Aha, kapteni anapiga press ups. 1, 2, 9, 15. Asante. Makofi kwa kapteni wetu, Captain Dr. William Samoei Ruto. Referee anamwambia goalkeeper, goalkeeper tafadhali ukue kwenye laini. Kibenga kinaenda kupulizwa na referee. Kapteni anaangalia apige wapi. Kapteni anaangalia apige wapi. Kapteni wa timu ya Kenya Daktari William Samoei Ruto. Aha, mahanjam. Mahanjama, goalkeeper Ababu na Mwamba alikuwa amemwagwa. Alikuwa amepelekwa shopping. 1. Kapteni Dr. William Samoei Ruto. Mashallah. Kapteni wa timu ya taifa la Kenya Daktari William Samoei Ruto ameipatia timu ya Kenya bao. Bao la ushindi. Penalti ambayo imepigwa na Daktari William Samoei Ruto, kapteni wa timu ya Kenya, imembwaga goalkeeper waziri Ababu na Mwamba na akapelekwa shopping. Timu ya Kenya bao 1. Wizara tubaki tumesimama ili tuweze kuanza kwa maombi.